bandu besa ngalo muno zese banda bali muhonge debijange sauti la kera musiala se mumbo sefe sino khubwala bale bebase bana wele kahuwa iloba lino alive khubitya khumenya muloba lyefe lino lya mumbo lino khuichalala khumakhwa kausika nende community yefe ama bamenywa bamusiala se mumbo sino omundu yesi of mali mwanatamu ama of mali ali umundu abe omuingereza abe omundu khwama sialo syosi yesi wamuwe alikenya kwikhane nafwe musialo sye bandu bekumulembe bano efwe kholi bandu bekumulembe sisi ni watu wa amani. Tunataka tufahamishe ndugu zangu hao wote yote mwenye ameamua kukuja kukaa katikati ya sisi kama watu wa amani. Sisi tunataka tufanye mambo yetu katika umoja kama jamii moja. Hii ni chambo ya tunaongea nabelekea mwaka wa 2027. Tunataka tupige kura yetu moja kama watu wa moja katika chama moja. Hii ni mwito topeleka. Kulenyanga hupe kura yefwe ndala ngabane be mumbo musiama silala male kura yefwe ino ndala yiche khurushiho engubo ya kumutambo ino yiche khurushiho engobe bumana nino yiche khurushiho engubo ya bumaskini ino yiche khurushiho engubo ya kuisabilisha efwe tsonya kukena nende endiri ngabale befwe bandi bosinga bagena nendiri na khubira musibala sya basebe sya lukulu lwa Kenya babana bali bandu bano bali bandu bemanyi apana khukenda nende khukenda na khutengelela babana baba khubona nga bandu babatekhela byakhulya bandu babayila byayo tawe ikhwane khone nalyo mala khubola nga bambi befwe ne wele kaba kufwa mukumuya kabo bola linywe mucha khulinda sibala sye mumbo sino omwami wefwe wetangula omwami wefwe musalia mwami wefwe yuchi nende bambi befwe bano balinde khoye mpofu musialo syefwe sino omwami natembea omwami sifuna omwami boni khalwale omwami oparanya omwami malala nende papa wefwe oti alukoba lwefwe luno olomanga kama khwakano busya aloma maka iloma malaba ndi bafwe sibawulilata papa wefwe atuli kulenyanga bechalala bakhokesiye ekura yefwe ino ya kumwaka kwa 2027 kulapa waena ekura yefwe ino ndala gabandi be mumbo kupe kura ndala iche khurusha kumutambo sisi watu wa huku wa eneo hili la Mulembe, my brothers and sisters, wenaka katika eneo hili la watu wa amani. Sisi watu wa Mulembe hatuwezi kuwa na amani na tuna rindi la umaskini limetufamia. Hatuwezi kuwa na amani kama tumefamia na umaskini. Umaskini hauwezi kutupea amani. Sisi tunataka tufahamishe viongozi wetu hawa kuwa wanajukumu mbele Mwenyezi Mungu kudhibiti kulinda ahadi ya Mwenyezi Mungu na babu wetu wa kwanza kulinda eneo hili katika mazingira mazuri. Sisi umma ama vipaji vilio eneo hili ni vipaji vilio na uwezo mkubwa katika nchi hii ya Jamhuri ya Kenya, kwa sababu viongozi wetu hawana uwezo kukuza vipaji hivi viweze kusalisha mali. Kenya imekuwa haina nguvu katika uchumi wake. The social capital of this region is not protected enough to be able to carry the socio economic loads of our Republic Kenya. Tunasema hivi kwa sababu kwa nini sisi kulikana na takrimu na mahesabu zimefanyika nchi hii kwa Jamhuri ya Taifa la Kenya kuanzia mwaka wa 63 inasemekana sisi tuko wa pili. Huu pili sisi hauonekani katika mambo ya utawala wa nchi hii, katika mambo ya socio political pillar. Sisi hatu wa pili katika mambo ya watu wenye maachiliwa katika nchi hii, katika Jamhuri ya Kenya sisi wa pili. Katika mambo ya watu wanaendesha serikali ya serikali hii ya Mheshimiwa Ruto sisi wa pili.
Hiyo inamaanisha our social capital is not prowess enough, it's not strong enough to sustain its position. Ndio sasa inakuwa msiko kwa uchumi wa taifa letu la Kenya. Viongozi wetu, my dear brother Wetangula, our people here don't need you to become the president. Sisi hatutaki wewe uwe rais. Sisi tunataka uwe a provider. We want a provider. Somebody to provide social community solutions. Mahitaji yetu watoto wetu wapate kazi, mahitaji ya viwanda vilikuwa katika sehemu hii vipate kufufuliwa na viwanda vingine viongezeke. Mahitaji ya parapara zetu zipate kuchengwa. Mahitaji elimu watoto wetu. Bioto wakati alikuwa na uhai katika maisha haya yetu yenye tuna uhai zaidi, aliweza kupeleka watu wake katika mambo ya scholarship, akapeleka katika universities Australia, akafanya uhusiano mwema, akafanya na marafiki zake wenye wako kule nje. Watu wake wakaenda kule wakasoma, watu wakapeleka watoto wa eneo hilo kutoka Elgeyo Marakwet wakasoma, saa hizi wana makao Australia. Ndugu zetu kutoka Mount Kenya wakafanya urafiki na America na Britain na Chairman, watu wao wako kule wamesoma na wamepata kazi huko na makao kule. Nyachai wakati alikuwa na uhai kama uhai ni nao huu, kama uhai mheshimiwa Musalia ako nao, kama uhai mheshimiwa Wetangula ako nao, walifanya marafiki, akafanya chai, akafanya marafiki na Amerika, watu wake wakasoma kule, wako na makao kule Minnesota. Sisi viongozi wetu ni kufanya kelele tu kila mara, na kwa rais, nataka kwa rais, nataka kwa deputy rais. Sisi we don't want you to become deputy rais. We want somebody who can bring social solutions to our people. Social solution, mahitaji eneo hili, barabara zichengwe, tupate maji safi, elimu watoto wetu wakasome, tuwe na mikakati ya kupeleka watoto wetu on flying scholarship, of flying education katika mataifa senye uchumi wa juu, ama mataifa senye siko na elimu ya juu, mataifa senye sinapeleka watoto wetu wakasome uvundi wa hali ya juu wa teknolojia, wakuja wakachenga taifa la Kenya na wakachenga eneo hili la magharibi Kenya. Hiyo ni chamba tuko nalo. This idea of us making noise, you want to become deputy president, become the president, is not helpful to us. Itachi kuu, tunataka mtu mwenye anatatua madadi zetu. Nyinyi viongozi wa siasa mlio katika ndugu yangu Eugene, ndugu yangu Musalia, ndugu yangu Wetangula, uongozi wenu umetufalsia fasi la umaskini. Baba zetu na bababu zetu waliweka viwanda hapa katika eneo hili letu. Tulikuwa na viwanda vya Panipepa, tulikuwa na kiwanda hapa Panipepa, tulikuwa na kiwanda cha Nzoia, tulikuwa na kiwanda Kinyasit, tulikuwa na kiwanda cha Mumias, tulikuwa na kiwanda cha Kitinda, tulikuwa na kiwanja ya mambo ya kukuza tumbako kule Marakisi, na viwanda mingi vya Marakisi vya Kinari kule Busia. Na tulikuwa na uchumi ulikuwa umestawisha, mambo ya kahawa tulikuwa tunatengeleza. Nyinyi mkakuja, hizi viwanda vyote vimetoka, mmetufalisha fazi la umaskini, tumekaa ni watu kukaa. Nyinyi mkikuja katika sherehe za mashishi, mnatuweka katika laini, mnatupombeleza na pesa. The culture of tokenism must stop. We want to have able citizens who are able to sustain the economy of our Republic Kenya, who are able to sustain the social demands of our Republic Kenya. Kenya haiwezi kuendeshwa na mambo ya viongozi kukuja kutupea sisi pesa ndogo ili sisi tuwe jerry squats ama tuwe fanatics wao. We don't want to have a society wenye viongozi wanataka utafuta watu wa kuwasifu na watu wa kuwapikia makofi. Tunataka tuwe na society yenye watu wanaotumia akili, watu wanachanga taifa, watu wenye kuleta ufumbuzi na kuleta teknolojia mpya, watu wenye wanaweza kusamisha uchumi wa nchi yetu taifa la Kenya. Our society, the Western community, is lacking behind because of our socio-political leaders. The socio-political leadership has failed us. It has made us to become beggars before other fellow Kenyans. Mbele wa Kenya wenzetu, sisi tumekuwa ni watu wa kuombaomba.
Hifadhi hatutaki tufae. Ndugu yangu Wetangula, be a community solution provider. Tunataka barabara Chengwe, tunataka miundo msingi ya railway, tunataka tukue ni international airport, tunataka miji zetu hasa mji wetu Kakamega uwe international, uwe katika city status. Tunataka ukuwe na program ya kufly watoto wetu katika nje ya taifa letu, tuwapeleke kule Amerika, tuwapeleke China, tuwapeleke Japan, tuwapeleke nchi za ufundi wa juu, wakasome ufundi huu wakakuja katengeza taifa la Kenya. Saa hizi tukikuwa na matatizo kama tuna hitaji kubwa la wewe kama unataka kuwa rais kufanya fundraising, we don't have the socio financial capital ya kuweza kukufanyia harambee ya kuwa rais wa taifa la Kenya kama ndugu zetu hapo Uva. Sasa hiyo ukitembea nje uwezi kubata watu kutoka eneo hili wenye wanaweza kusimama na wewe. Sisi tunataka tuone eneo hili limejistawisha, liko na uwezo kushughulikia mahitaji yake ya economy, mahitaji yake ya kihela, mahitaji ya pesa. Asante na Mungu ambariki. Kwa majina yetu Mhonge, na Mungu awe nanyi. Thank you. God bless.